kuna wakati unahitaji maamuzi magumu. Huwezi kusafiri katika mafanikio ukawa umekaa, au huwezi ukafanikiwa ukiwa umekaa. Chukua hatua, hata kama njia ni ndefu. Watakukatisha tamaa, vita itakuwepo, lakini wewe chukua hatua. Hata kama ni jangwani, hata kama hakuna usafiri, wewe chukua hatua. Hata kama unaona mapito ni makali kama moto, chukua hatua. Yesu akawaambia wanafunzi wake, tuvuke mpaka ng'ambo. Usifikiri ni rahisi kuvuka mpaka ng'ambo. Hilo neno lenyewe tuvuke mpaka ng'ambo liliwagharimu sana, kwa sababu ndani ya bahari ama kule kuvuka kulikuwa na misukosuko mikubwa sana. Kulikuwa kuna kukatishwa tamaa, kulikuwa na dhoruba, kulikuwa na kila kitu kinachowakatisha tamaa. Kwa hiyo Yesu akasema na tuvuke mpaka ng'ambo. Mimi sielewi ng'ambo yako ni ipi, na mimi nakwambia tuvuke mpaka ng'ambo. Usiogope vita, tuvuke mpaka ng'ambo. Hata kama jua liwake, hata kama mvua inyeshe, hata kama kuwe na maporomoko, Mungu akupe neema ya kupiga hatua. Hata kama unaona watu wanakupita kama wanavyonipita mimi, wanapita na magari yao, magari ya kila aina, lakini bado naendelea na safari, bado sikati tamaa. Kwa hiyo yamkini unasema mimi sina kitu hapa, natembea na miguu, lakini kuna wengine wanapita na gari na magari, wengine pikipiki, lakini bado safari yangu inaendelea. Haijalishi kuna mabonde, haijalishi kuna milima, lakini safari yangu bado inaendelea. Kwa nini safari yangu iendelee? Kwa sababu ninajua ndani yangu kuna mtu anayeweza kubadilisha maisha. Kwa maana hiyo sasa, kuna mabonde, kuna milima. Kwa sababu huna maana ama huna uwezo, usijikatae. Kwa sababu angalia, magari yameshapita, nimebaki mwenyewe hapa. Lakini mengine yanakuja, ndio hayo. Lakini yanapita, mimi bado safari yangu inaendelea. Na mimi nakuambia, katika safari yako ya maisha, mtu asikuyumbishe. Wewe songa mbele, usikate tamaa katika safari yako, hata kama njia ni ndefu. Natoka mbali sana, mbali mbali. Umeona sehemu natoka mbali sana, angalia nakotoka, lakini bado safari yangu inaendelea. Sikatishwi kwa sababu sina gari, sikatishwi kwa sababu sina pesa, lakini ninachojua aliye ndani yangu ni mkubwa na ana uwezo wa kubadilisha maisha ya kila mmoja. Kwa hiyo nakutia moyo kwamba Mungu akupe hatua, usikate tamaa katika safari, katika njia yako ndefu. Mungu ataifupisha njia yako ili mtegemee yeye peke yake. Mungu awabariki. Mimi naendelea na safari. Baadaye.